yule mwanawe anaona kuwa ni dhahabu au almasi. Sasa mzee umenisimamisha kwa ajili ya kunitukana, kwa ajili ya kuniuliza. Mzee Mwinyi anamzungumka mwanawe. Inawauma sana. Nakuchanjia mimi. Wewe unachanjia. Mimi nakuchanjia sana mimi. Nishakutukana. Nishakutukana mpiga. Kwani mtoto tunza mimi na wewe? Wewe mama unanifanyia nini yake? Na wewe mama mume hatafutuki rahisi kama hivyo ufikiriavyo. Mume maskini hamtaki. Na kama ni rahisi kafinyangiwa kwa udongo. Wewe ni mbea wewe mwanamume basi tu. Kimaduka kwetu hatu wazuka. Huyu mtoto atasoma. Kwa sababu mtume Muhammadini. Wewe kabila gani kwanza? Kijana huyo bwana mwini humjui. Sawa. Ye, kushabadilisha kazi ama kazi ni ile ile? Mkwe mzuri. Ni mkwa mwenye kheri, wewe na familia yako. Mjini kama weba kanwa nangwa, basi kwa hivi mulivo, muhivi. Kwani unifanya hivo? Kachagulua kujiunga na chuo gani mzee? Huko kwenye viwa huko, huko ndiko kubaya. Watoto huko ndiko wanoko upotoka kabisa. Mume wangu kama kuharibika, angeharibika toka mwanzo. Nena kuona wapu agatu. Jana tu, nyumbani kwangu ya mzee mmoja, anatafutia mwanae mke. Ali asasi mume. Na maana mimi umeinua mimi na dadangu. Sana. Tuseme gari samani za mafuta au vipi? Mimi usitake nikumbusa kwetu kidambani. Napanga mapacha. Ngoja nikupe mafuta. Alafu wasema watu awali kuli, kwanza ni kula, kwanza tule. Upate kula yenye kheri. Kama kuna nyumba, haitwi nyumba, hili ni banda. Alafu nije mie, bwana Mwinyi nitaka mwanao. Hei mimi mwana kunga, mimi mwana geni, nje nikiangaji bila la pani mjua kaisha waganga. Hambata hanchinja, chinyanga, hapata gile kitu wache, tutungwa ya waganga na waganga ni makongwe maji. Mimi mwana kunga, mimi mwana geni, nje nikiangaji bila la pani mjua kaisha waganga. Mi hambata.